Welcome. Karibu sana. Aleki hapa na natumai uko poa. Mimi niko poa na ningependa leo tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Methali. Hekima ya kweli inatoa mwaliko. Neno linasema hivi: Methali za Sulemani. Mwana mwenye hekima umfanya baba yake ashangilie, lakini mwana mpumbavu ni huzuni kwa mama yake. Hazina zilizopatikana kwa uovu hazitakuwa na faida yoyote, lakini uadilifu ndio unaookoa kutoka katika kifo. Yehova hatamwacha mwadilifu akae njaa, lakini atawanyima waovu wanachotamani. Mikono milegevu italeta umaskini, lakini mikono yenye bidii huleta utajiri. Mwana anayetenda kwa ufahamu hukusanya mazao wakati wa kiangazi, lakini mwana anayetenda kwa aibu analala usingizi mzito wakati wa mavuno. Baraka ziko juu ya kichwa cha mwadilifu, lakini kinywa cha mwovu hufunika ukatili. Kumbukumbu la mwadilifu itabarikiwa, lakini jina la mwovu litaoza. Mwenye hekima moyoni atakubali mafundisho, lakini mtu anayezungumza maneno ya upumbavu atakanyagiwa chini. Anayetembea kwa utimilifu atatembea kwa usalama, lakini anayepotosha njia zake atajulikana. Anayekonyeza jicho lake kwa hila husababisha huzuni, na yule anayezungumza maneno ya upumbavu atakanyagiwa chini. Kinywa cha mwadilifu ni chemichemi ya uzima, lakini kinywa cha mwovu hufunika ukatili. Chuki ndiyo inayochochea ugomvi, lakini upendo hufunika makosa yote. Na tukumbuke kwamba kitabu hiki cha Proverbs ambacho ni kitabu cha Methali kiliandikwa na Sulemani, Aguri na Lemueli wakiwa Yerusalemu. Proverbs chapter 10 verse 1 to 12. Na bila kupoteza wakati ningependa pia tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha nabii Isaya. Ujumbe kwa mfalme wa Ahazi. Neno linasema hivi: Sasa katika siku za Ahazi mwana wa Yothamu mwana wa Uzia mfalme wa Yuda, mfalme wa Resini na Siria, na Peka mwana wa Remalia mfalme wa Israeli walipanda ili kuja kupigana vita dhidi ya Yerusalemu, lakini alishindwa kuliteka. Habari ikapelekwa kwa nyumba ya Daudi, Siria imeungana na Efraimu. Na moyo wa Ahazi na moyo wa watu wake ukaanza kutetemeka kama miti ya msituni inavyotetemeshwa na upepo. Kisha Yehova akamwambia Isaya, tafadhali ondoka wewe na wana wako Shear-Yashubu, uende kukutana na Ahazi kwenye mwisho wa mfereji wa kidimbwi cha juu karibu na barabara kuu ya uwanja wa mfuaji wa nguo. Umwambie, jitahidi kuwa mtulivu, usiogope na usivunjike moyo kwa sababu ya haya magongo mawili yanayotoa moshi, kwa sababu ya hasira kali ya Resini
na Siria na mwana wa Remalia. Kwa maana Siria pamoja na Efraimu na mwana wa Remalia wanapanga njama ya kukudhuru wakisema, na tupande dhidi ya Yuda na kuirarua na kuishinda iwe yetu, nasi tumweke mwana wa Tabeeli kuwa mfalme wake. Bwana Mwenyezi Kuu Yehova anasema hivi, haitafanikiwa wala haitatimia. Kwa maana kichwa cha Samaria ni Damasko, na kichwa cha Damasko ni Resini. Katika muda wa miaka 65 tu, Efraimu litavunjwa kabisa, halitakuwa taifa tena. Kichwa cha Efraimu ni Samaria, na kichwa cha Samaria ni mwana wa Remalia. Msipokuwa na imani thabiti, hamtakuwa imara. Kwa hiyo nimejifunza kwamba tukiwa na imani thabiti tutakuwa imara. Jua kwamba wewe ukiwa na imani thabiti kwake Mwenyezi Mungu utakuwa imara. Na kumbuka kwamba kitabu hiki cha Nabii Isaya ni kitabu ambacho alikiandika yeye mwenyewe akiwa kule Yerusalemu. Isaiah chapter 7 verse 1 to 9. Uncompromised and undiluted word of God. And thank you guys for the amazing support that you've shown me. May God bless you. Na ukikemba hii video, kindly I beg you subscribe, share na ukomenda hapo chini na nitashukuru. I'm grateful. God bless you and big up. Hello zetu zetu.